Mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo hivyo kwenye skrini, hiyo ni habari ya moja kwa moja kutokea maeneo ya Gatundu South, mahala ambapo Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu anachomokea, yani anatoka. Hii ni lugha ya majazi tunatumia kidogo, anachomokea. Au ni wakaaji ambao wameweza kuamua kuingia kwenye mabarabara, mpenzi mtazamaji, kuweza kuandamana wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha. Yaani bei za bidhaa zimeweza kuongezeka hapa nchini. Bei ya unga wa mahindi, bei ya gesi yani kurifil imeweza kuongezeka, huku akiwa anasema kwamba hata kazi ambayo waliweza kuahidiwa naye kinara wa muungano wa Kenya Kwanza ambaye ni Rais William Samoei Ruto kwamba pindi tu atakapoingia mamlakani ataweza kuwapea, hawajaweza kuona. Rais William Samoei Ruto aliweza kuahidi kwamba chini ya miezi mitatu atakapoingia mamlakani ataweza kushusha gharama ya maisha hapa nchini, kitu ambacho kimekuwa ni kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Na hivyo basi Raila Odinga ameweza kuingilia kati na anatazamiwa kuja kupeana mwelekeo rasmi wa kuweza kuandamana siku ya Alhamis tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023, ambayo imeweza kuwafanya, mpenzi mtazamaji, wa Kenya kuwa ange kabisa, wakiwa wamejiandaa kuja kusikiliza kukohoa kwake Raila Odinga. Azimio wamekuwa wakishikilia kwamba raundi hii hawataweza kusitisha maandamano yao ya mass protest, watasonga mbele kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutekeleza kazi yao ipasavyo kama muungano wa upinzani hapa nchini. Wakaja wakiwa wanazidi kuandamana upande wa Gatundu, Raila Odinga naye anazidi kukaza kamba kutoka upande mwingine kwamba lazima aweze kuandamana. Na kumbuka kwamba uhusiano baina ya Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu naye Rais William Samoei Ruto uliweza kusambaratika hivi karibuni, ukiweza kuona Rigathi Gachagua akiwa anasema kwamba atakuja kuanika wale watu ambao waliweza kusaidiana naye Uhuru Kenyatta kuweza kuiba pesa ambazo ni 15 billion, mpenzi mtazamaji. Hayo ni maneno yake Rigathi Gachagua. Lakini fununu zinasema kwamba hatua ama mbio za Rais William Samoei Ruto kumtafuta Uhuru Kenyatta zimeweza kuambulia patupu, kwani Uhuru Kenyatta hapokei simu zake. Zidi kupiga subscription. Hao ni wakaaji wa Gatundu wanazidi kuandamana.